kukaliziwa tukufu ni mdunga wa mwenye mpanga masato mwenye ula marco technology uyusi kukawele kamolo kanza uyo tuzuru rahangia jo inji hapwe maswe inde inde rahangia inji swafi ende marizi kinga umeji nyezu mwenye zili yomtu anzalo chagwahu lewa orija haruma ya shuhuli ya ziku wangu reni undo duzabwa na harusi nga monao yode letu kutula reni Thank you.
Thank you.
Angalizi watukufu, hamadere mamzidungao,
la hula bwana harusi reni ngondo hula bibi harusi hula leo balukana do siku hele dumbushu mbona sito lagi yo no fundi Ujalewa. Hai. Safa alhamdulillah. Thank you.
Na face. Na face ndio. I'm going to go to the hospital.
Bouge-toi. Dieu.